mamá da preña. Yo ni siquiera que aparte. ¿Es cuando me hace? Y mamá está preya. No manches. Si está preya. Está preya. Me digo, ¿sabes? Mamá, mamá, oh. Zawa diangu choca con molana. Mamá, mamá, oh. Zawadi yangu toka kwa Maulana. Mama rafiki yo, zawadi. Ami atapenda? Temi yungi happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday dear mom. Happy birthday to you. I wanna you now. Bueno, sasa hukuleta keki yenyewe. Keki si damu. Si. Kuna watu wengi wanapenda kusherehekea keki. Happy birthday. Keki si damu kama miwa. Eh, yenyewe nimeonja nikapata si damu, lakini sasa mbona? Mbona kama uniletee miwa na siku ya birthday? Miwa ni kitu tofauti, ni maua nikuletee. Oh, umeamua tusherehekee na kitu tofauti? Oh, naelewa. Ni tamu kweli. Ni tamu. Zawadi yako ni tamu sana mama. Nimeipenda. Ni tamu sana. Si ni tamu. Eh, ni tamu sana. Ni tamu sana mama. Mama, nataka nikufundishe wimbo mpya. Eh, nifundishe. Nifundishe huo wimbo mama. Happy birthday. I love you. Tuimba pamoja. Happy birthday. I love you. Happy birthday. I love you. Happy birthday, I love you. Happy birthday, I love you. Guys, naomba muone video zetu na msubscribe.